wangu ni shahidi. Utaheshimu Qur'an. Utaheshimu Qur'an ndani ya ndoa yako. Takbir. Tunaabudu Mungu mmoja. Wa Kristo, Waislamu, yote mko hapa, maombi yote yakiombwa na Mkristo, yakiombwa na Muislamu yanaitikwa amen. Ni hivyo hivyo, hakuna dini tofauti. Waislamu wanaitika amen, wa Kristo wanaitika amen. Hivyo hivyo. Kwa hivyo kijana huyu anamuomba Mungu mwenyewe ili sisi tumsaidie kuitika amen. Akisema yeye haya maneno yenyewe namwambia amen. Najikinga Mola wangu. Najikinga Mola wangu. Amen. Shari za ndoa yangu. Na shari za ndoa yangu. Amen. Mola bariki ndoa yangu. Mola bariki ndoa yangu. Amen. Podoe mapenzi yetu. Podoe mapenzi yetu. Amen. Utukinge na shetani. Na utukinge na shetani. Amen. Utupe raha daima. Utupe raha daima. Amen. Upanue riziki yetu. Upanue riziki yetu. Amen. Utupe kizazi chema. Utupe kizazi chema. Amen. Utuweke ndani ya ibada. Utuweke ndani ya ibada. Amen. Utukinge na talaka. Kinge na talaka. Amen. Tujalie kuzikana. Tujalie kuzikana. Amen. Utukutanishe peponi ni ndoa. Utukutanishe peponi ni ndoa. Amen. Pokea maombi yako. Mungu pokea maombi yako. Amen. Haya, labda wakati mwingine utaunda muziki au mwimbo mzuri ndani umwimbie mke wako. Sio mbaya, sawa? Ili ndoa iende vizuri. Lakini ndoa zote hazikosi matatizo. Siku nyingine utakuta mama na baba wamelala mzungu wa nne. Hawasemi. Ndio kawaida.